Dakta, asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema. Nani? Atoe Sakaja, timu Wanyonyi, atoe Sakaja asubuhi na mapema. Babu hawezi toa timu Wanyonyi. Babu hawezi toa timu Wanyonyi. Nakwambia tu free, nakwambia free tuko hapa Jakaranda. Hii nakwambia free. Sawa. Babu wewe unatoka wapi? Hapa Nairobi. Embakasi. Embakasi East. Babu hii nakwambia Babu akisema governor Nairobi. Anashinda. Kitu ya kwanza, kura ya Embakasi ni block. Kura ya Kibira block. Utawala. Kura ya Madhare. Tunaangalia utenda kazi. Tunaangalia utenda. Tunagawa. Tunaangalia utenda kazi. Kura ya Kibira block. Haya, wacha mimi nikupigie. Wacha nikupigie. Wacha nikupigie. Timu Wanyonyi. Timu Wanyonyi. Timu Wanyonyi. Westland. Madhare ni block. Westland. Kibira ni block. Uangalie Kangemi. Hapa ni block. Kawagore. Lakini tunaangalia pia utenda kazi. Asante sana. Kwa nguvu tunaangalia utenda kazi. Asante. Utenda kazi ya nani? Tunachukua kama na mabara na kibeti timu Wanyonyi. Haya, watu walikuwa tumawicho mkadeka leo, tawezi. Wewe na Mr. Speaker. Na wageni pia wametutembelea wakina timu Wanyonyi. Na wageni wametutembelea hao timu Wanyonyi. Okay, sawa. Omosh, nani Abdul Yusuf. Pia mimi niko na present yako lakini tutaongea baadaye hivi kotini. Kwa sababu umejoin. Umejoin. Niko na mamtungi mingi. Sasa cho. Uweke cho yako ya huko peke yako. Unasikia? Kamwa. Kamwa. Kamwa ni ndugu yangu mkubwa. Napikia ndio mimi. Bila. Waje nikutolee hizi. Ungekuwa